papa ko ruoth Yesu Kristo ma ja Nazareth ma wach ni ngima kendo tiyo. Haleluya! Duong' odog ne Yesu Simba. Wuora iber kendo ilongo a Jehova. Bayu mema nyanga stahili onde Jehova. Iseti. Ushatenda. Isekelewa mundo wachokre mbele ni Nyasaye. Ushakileta ili tusanyike mbele zako onde Jehova. Wuora akwayi wachini. Bana kusihi neno lako. Mundo yore wachini mundo mio chitichini edhiye waka. Ili tumane neno lako ifanye kazi miongoni mwetu hapa. Tujigo yudu tuwa konpa. Ndilako lipoke sifa na utukufu. Ili uwa kodu na wachini. Na heshima na mamlaka. Inkendi wake thawa. Wewe tunyo haukufi baba. Isekelo nyithindi kwa mabuyo kwa nmachiri. Mshareta watoto wako kutoka mbali na karibu. Choto wapilo mwendo wanami kendo wapake. Hakika tumekuja kukuabudu na kukusifu. Niketiki mabaya umiseti mwendo. Kwa ajili ya mema ambayo umetutendea. Kawuni chaki timu kendo Jehova. Ya utende tena Jehova. Kendi keti yo kuni maoge yo. Tena weke njia pasipo na njia. Mwendo nyithindi oka adhiwona. Ili watoto wako wapite baba. Niketiki liye bali ito waka. Mwana ukinyesha mkono tunapita. Kawuni teki nyithindi kona wasikidi. Chokro kumari wanwe wanmani. Tano ni wako, nasi pia ni wako. Kapin mudho uwo kapin watuwa. Inchakize kitoka nchi tabarari. Kino kapin mudho uwo kebopi. Tena kama inchakize mitoka katika bilidi hewa. Kono kibigitete kwa chokro wakini. Ili wajwa wangani na mkutama. Hemi manu chwele kambari Yesu ruwa. Na mkutu nina kambari Yesu pa. Kono miyo mwona hei kanisa ni. Iye nae katika hei kanisa wa. Kendo miwasiko ringi kakida uwo kapin watu nyake wona. Tane panya manizitu wakibia kutoka kwenye katika nchi tabarari. Kawani kwa nyitinu wa magisema kubwa. Kawuni kono chuo mon koni nitinde. Chokruok ni edi a Jehova. Kutano huu oni Jehova. Inyisi lika kani nyisi lune Musa. Udirike umlibe dirika kwa Musa. Alami nyingi male. Uma kwenye lako takatifu. Kendi jimudi sokasi. Tena kwa jina mwanao Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wakawuni kutu Yesu Kristo. Nyingi kutu Yesu Kristo omeli yudi duo. Jina na mfalme Yesu Kristo lizidi kupate utukufu. Wan kama be. Tuko na ali pema. Wan kama be. Tuko na ali pazuri. Kimumi ya awache ni wan kama be. Sababu gani mtumisho bani unasema baba tuko na ali pazuri. Chimba ni ruti Yesu Kristo dhimo no mi onos wan. Chimba mbapo Yesu Kristo alikuwa naenda ili baba tengeze maneno. Chimba ni ruti lomo kon Musa kon Elija. Siku ya alienda kutana Mose pamoja na Elia. Magoji ya rio bano se tocho ligi mange. Hani watu wawili waliokufa kitambo miaka nyingi sana. Chimba ni kituo kilikuwa kubarda. Na kuna siku ambapo walirejea katika mwili ya kibinadamu. Majo wote wanao kende moye. Paka mitume wengine wachache wateule. Maruthu no yero kendo ido morogo. Ambapo Bwana aliteua tena kakwea nao milima. Ema nuneno karuthu weo kichikorji ario. Te waliona kama Bwana aliwanena na hao watu wawili. Tumiongeza manuke oti mungero. Hakuna mtu aliyefanya haya kuchuliana. Iwinjo? Ye unasikia. Bwana ungisu jo oti mani ruthu Yesu Kristo yero migono. Ambia mialia mitume ba Yesu aliteua ili kwa mapate kwa. Nimae Elija. Kwa uye ni Elia. Nimae Musa. Na uye ni Mose. Tumikiti negini kuru ruthu Yesu Kristo. Mana walikuwa na mfanda Yesu Kristo. Roo maria sae numi uginie unikare mae Elija jomae Musa. Roo mana kafanya wakaleo kwa makunga uye ni Elia na pena uye ni Mose. Nitu negini uye weche ma iye mate. Wanamea kusu manena ya bilindi kwa mungu sana. Nitu negini uye kumi sangu maruthu Yesu Kristo kono nedichi. Kumba na mea kadabia ma Yesu Kristo alipana enda kutena. Walikoni mbali pa kufanya dhema kwa ni inchi ya lango ya Yerusalemi. Chene ni munu ruto chari kimo kao nichu mandala ugono. Manake pwana tuenda ne mbali pwana mtini kwa matoke inche. Tonyo wakano neno vijo otigi. Ami tume wakati ambapo walipata ona. Kiki nitu ni ruto kama wanchi wa elkama pe. Walisema pwana mali ambapo tuko ni mali pazuri. Jiro munu wangeli uni ya deka cha kiche ya deku ni matino ti. Turusu tutenge tumba mbili ya matatu nyumba ndogo ndogo. Kitino ti no kiche ala hearts. Ni nyumba ndogo ndogo kami. Achilu mbibari. Mwanya iwe yako. Achilu mbibari Musa. Mwanya iwe ya Mose. Achilu mbibari Elijah. Mwanya iwe ya Elia. Hallelujah. Hallelujah. One come up here. Tuko mali pema. Nitu ruti Yesu Kristo wanu kufanya nene joko. Bama Yesu Kristo anyadirika kwa wale wake. Hena chili nyoro. Teni mwanya yule jana. Hena kawudo. Teni leo hii. Kendo chenya kachia. Kena yuko ata milele taiba. Milo kaka na ufanya nene joko. Kristo anyadirika kwa wale watu. One bende onya ufanya nene. Nasi pia anawe. Haleluya. Haleluya. One bende onya lofanya. Nasi pia anaweza kudirika kwetu. Nyipi nyasa. Wana wa Mungu.
Ageni jo matindo kijo matongo bilopi. Na jo watu wadogo na watu wazima wameka chini. Ageni jo musomo kijo musoma yebo bilopi. Na jo walielimika kwa sana walielimika kilimo pia wameka chini. Ageni jo chelo matiku limo pokulima tije pika kimbino bilopi. Na jo miongozi wangia utu katika serikali pia wameka hapa chini. Yutindo matindo bilopi. Watu watu wadogo pia wameka chini. Haleluya. Haleluya. Chupoya bilopi. Watu wasiojua pia wameka chini. Chumo watu ni watu wana wanejia jia. Wanasema kwamba sisi ni baraka tu. Paradiso. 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 Paradiso.
kuinua. Elimu ni kupunza mwili. Kupunza ubongo. Ni kupunza ubongo. Chukua kelo katagulu chino machu. Ewe ni kuleta makutunde jinsi ya nafsi. Ebu mwanadamu ni mpunjiro wewe mabongo mbona ukumane uso. Ndio mfundisha mwanadamu ya Biblia na mama sisi kitabu mambo mlisoma. Nikitaji hapo kuchumi tukusoma. Kama sipo simama nyuma ya hii elimu. Chumi mapeli mnyalo ndenge pinjo mangia. Hakuna kifuta. Sisi ni uzao pumbavu na uchi.
atasoma maneno ya katika hiki kitabu. Mabuk maner, muma maner. Hii ni kitabu takatifu, agano takatifu. This is the holy covenant. Hii ni agano takatifu. The real covenant, the holy covenant, the authentic covenant. Agano takatifu, agano asilia. The covenant between God the Son and God the... Agano baina ya Mungu na Mungu Baba. Chike moku nyandoki. Sheria mazo aziwezi kubadilishwa. Hallelujah. Hallelujah. Kata chike makakuyu ukutuma kama tuwa. Hale kama ni sheria mbao bariki kutoka mwene kani na nipana chweni kupumua. Toka nonone to yule ni en asma. Wakitumwa ya pana kama rumanu. Ya enko chike ke. Kyo enko na sheria zate. Maketi chii sumo manani tumiru nwanu kunime mitu mwene dati. Hatu mzeku unataka wale mama kuna jotu mbale kushi kwayo. Kedinya nilu transfaki tiri kama chie. Naenda kupanya mishu kupanya. Poco vale. Haja okoka. Kupiri tu ma. Kina nesoka
anafundisha kwa hiyo mujiza useme tuishi na Yesu tatembea na Yesu wacha aeleze hapo kiasi nini chinga tumono nina manu huthi jo ojolwe mapini kulikuwa na mwingine anaitwa Naman akida wa vita wangie hivyo mingi katemu mani Naman ni enjaba wa jomoti mwati tunatambua walio mani somo la Biblia Naman alikirubu kata badaya ukoma ukamwani Naman aliyokuwa turgine kina mwani Kwa walikuwa na kundi mwingi mchizi manake mapepo. Ningrutu ndipo. Amen. Jina la mfalme. Na je tuko? Kanuno wachikiri hapo ni mamono miambiu. Atake aseme bila kusoma nataka wapatia gano. Tochimoro siku moja. Haleluya. Amen. Tochimoro. Lakini siku moja. Yakobo kuku Israeli. Biti aliyetoka Israeli. Jina la pinwa. Manake yeye aliyotoka katika nchi ya uoko. Pinwa sai chake tu. Mahali penye Mungu anaponyesha maradhi. Pinwa mulinie tena sai timu mahali penye wanyama wote wanainuliwa. Yakobo no pinwa juu yeye ni sai nchi. Biti aliyetoka mahali watu wanaamini Mungu yupo. Nopoka omake edwe. Alishikwa katika vita. Numak nyiri mange. Walishika wasichana wengi. Hebu nikaitongie ubi. Baadaye wakanunua. Tulinyu pogoro pogi. Wana vita wakajiga wote. Watie. Amen. Alero chick. Anaeleza nchi. Wakeko chick. Yeye ni sheria. Samuel bidio watini. Samuel unasikia neno? Jo. Yafima nyako roji. Ahmadi kuma. Ono. Anasema huyu anaenda katika nyumba ya kiongozi. Ungeki kuni chini na Israel. Hakuna kitu ya kwamba siku moja atarudi. Yeye yeah, ameenda kabisa. Wasi hukuma kitu diko lichoka kwewe. Wadui wakikushika wanaenda nawe kabisa watakimuma kino. Hata kinachokuata. Sasa tu vigundi nukra. Ah yo. Mtu asikudanganye wanakubembeleza tu. Haleluya. Amen. Hebu mimi wapi roho yalo chick. Ndipo tutahubiri sheria. Wachu ngetuo. Inayolazimisha. Chick mano lazima kadi mobelo la. Sheria uliyotengenezwa ukapitishwa ikawa kama katiba. Joka baba uchi. Amen. Kina baba mko. Wewe wapi jerema be? Na je tunaelewana vyema? Tunaman. Naman. Tuma unge yako tuone nani? Naman. Kisugu ikamwandama. Tuma kisugu lungu ni? Inaitwa ukoma. Yesu baki. Amen. Baki mobelo tiko. Atakachofanya ni kukata mikono ya Namani. Kile cha kumado kikapo. Tena nakata vidole yani. Kile cha kumado ube madere. Atakata pua ibaki kidogo. Kile cha oniwa kimebeba. Ngoma ni mbaya inafinya hadi macho ibaki kidogo. Kile cha tindiki kionge wache mwa wako. Tena unakatwa mguu pia. Nasome sikundi hiyo Uganda. Alisoma katika shule yao kule. Uganda wa West German. Hospitali ilikuwa ya watu wa West German. Shule pia ni hivyo. Kuru, adu unikata uchi wakilu wako kumama. Anakueleza ata vyetu wanavyo vaa siu kama. Na chivo kodiki. Alikula nao. Mekinu sikuelua daka. Walikuwa marafiki walishi wa mwani. Ya kama chondo, kumama mwani. Hali wazee walio toka katika iti. Ati lepro sika karati. Anatagua ukoma vile nipani. Wewe utugo. Usicheze. Oketo nyaka sura. Inaringwa ni sura. Minyalo nilu kangama wako. Unezaonekana kana kwamba umechomeka uso. Kino yee kata kukata paka. Nyamu cha mchidike ni notoki wiki. Tena panya mapaka watakukula kama unalala kina. Nikichubaki cha oto tukino. Kwa sababu umekufa ganzi. Kino luangichabi o kangama morko ni kabibe. Ena hizi wanakupepea kuna mwenye ako na furaha. Ebu mwenda anuma chone pinji Israel. Wakati wakale kule Israel. Kaja kwaoni mwifu kwa akoti. Kwa nipo tebea kutoka uko. Tulipimo ya mkuma ya mwae. Wanapima upepo mahali unatoka. Watuluani luri kwa nini kiti ya mwenu nyawe kilo tuwe. Hawataki ufuatane nae kwa sababu utaambukizwa. Tukiku ni nyakoto. Mwishoe lazima kufi. Niche chikma wacho ni okonyani. Unasharia inasema awezi akapona. Tuchimoro. Lakini siku moja. Naman majatela kina mato. Naman akina wabita. Yeso paki. Wana Yesu wa siku. Chimoro. Lakini siku moja. Naman manchiki pesa tokiyazi tilo doho. Naman alie kwa na pesa lakini akaweza tilo. Ya tinyo saiti pesa nosu mapepe. Wana umu pesa inatengeneza ina. Pesa ukinyan tamo dako mimi chuo weru. Pesa ita kataza na wake na wanaume kwa chana. Chobo dako muwati ni kata pesa chama na ale ambi. Inamzinya nasema takama pesa hiko ninaenda. Ojoga. Imenizinya ninaenda. Mwana wale na wate. Hey yao. Wanawake wanao wanasema jamani. Tumacha
mangatorea. Ile ni nyumba ambayo mtu anaacha. Na kutiwa nyaka garia. Yule mwanamke ameacha hata gari. Onena ngo. Kwani ameona nini? Mwanamke tutirao. Laiti mtu angenipeleka kwa nyumba yake. Toko wachu ni. Ninaki kuambia. Weuru wachi. Acheni maneno. Haleluya. Haleluya. Tokana manubiro aji kwa pio pio. Mema nilipotoka kazini kwa haraka. Siku na chie mabee. Siku moja iliyo nzuri. Teto na upana kuchimoro mama marati. Yes, mwana gani ni siku ya afadhali. To ino kenya ako nindi. Ilipata kama huyu msichana. Yes, nuki kumutu wiki mao kinyani mwoku. Anaona vitu vilivyo wafuga mwaka awawezi toa. Nene choka na. Wanaona watu wana. Mwono nyako, yani nene no choka. Huyu mbinti alikuwa naona watu waina gani. Yako ni nene no choka nama. Alikuwa naona watu wanama. Kati nikoro chano kumongi bitumura. Ya paru ni kukutu tuwa jiluruna ni biru kumbwa biru toba. Mewazia kitebe na sema kumbwa huyu mfande wangu atakumbwa kwa haraka. Biru ni uchieni. Huyu mwanamke atabaki mjani. Tosa moro meosemi yetu. Wenda sasa mesha mwambukiza ugonjwa. Biru hatu nyako ni nonda akijoma biru toba. Mwanamu binti huyu aliishi na wale watakao kufa. Tumate saimu mulu chumiji. Neno la Mungu linalo kuza nafsi za wani. Mulu chumi nyako ni. Ika kuza nafsi ya binti huyu. Nyako mamisuma. Sena huyu. Laiti mfane wanga ngekuwa mbele ya mfane unabia liyeza. Kwa hivyo mbele uruna ni pedi njimi chunga chunga mbele. Laiti mfane wangu angesimama tu mbele na bii tu. No chango ni toho. Angeponya ukoma wake. Bii, biani, biani. Jo, jo. Uwacho ni? Unasema nini? Mwadide ruda. Laiti mfane wangu. Chene ni ruda ni kichuma. Inamanisha mfane wangu akuna ugoni usuku. Wako nene inyakaja ticho sengi kikmatu. Ani mdiakaza mesha jua ya nayo tendeka. Hii. Jamani. Mijeni ya kasama mjali ni ndiko. Kuna wakati ambapo hata huyu alikuwa anaandika. Umesiri maodi mazaji. Anachuma siri ya nyumba yako vilivyo. Ili naone mbele na ikachego. Wewe uko bure mbele zake pamoja na. Kila wacha sasa. Sasa wanapohubiri neno la. Tuwe wewe chepo kwa matendo. Chokia baadhi ya maneno madogo. Wachiki Yesu tena. Abebe tuelekeze Yesu. Chapo kwa masiche mwana. Na kama umefika tunaye. Chapo na Yesu yanasema. Na yeye wala Yesu. Tuwa tuwa haleluya kubwa leo. Sasa leo tumemtolea shule. Sasa usiri mwingi chika uone. Mwanamke huyo anaona kwa kitu kingine. Huyu msichana anajua nini? Ndugane. Hebu rudi. Ni wacho ni umesema Israeli kaka. Israeli na wapi? Msichana ni daktari. Anamwambia daktari. Daktari? Anta wacho ni? Mimi nasema poka mjo daktari. Sijasikia daktari. Jerusalem. Jerusalem. Kusaidia Maria. Ama ni Samaria? Galilea. Daktari. Daktari? Daktari. Daktari. Chenene kama urumati. Inamaanisha ni sehemu iliyo dogo. Akelo chalo koroe. Sijui ni kama koroe hapa. Daktari. Daktari. Ni wacho ni ka. Umesema kwamba. Ni wacho ni ka hivyo chumu mbele. Kwamba mfane wako akisimama mbele zake. Ye, ndio chalo ni toho. Anaweza mponya ukoma wako. Ekimo wacho. Ndiyo kitu anachosema. Kama na mani ni chii. Mani mpona mani na nikuwepo. Kama ne Weko mwani Yesu. Subiri kidogo. Oh, nyingenga. Jina lake nani? Nyingenga binu. Nabii huyu anaitwa nani? Elisha. Elisha. Ah? Elisha. Elisha. Okay. Dota. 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 Elisha. Elisha. Nini? Okalu wiki nikichua na chiko rena. Anaitwadi maneno haya mwana mume wake na ugua. Hakuno yuno watma. Huyo amepata habari. Mabee. Mabee. Habari njema. Good news. Habari njema. Good news. Habari njema. Good news. Hallelujah. Good news. Amen. Watch my back. Nenda iliyo nzuri. Be we kuruna watch my back. Eh, nitenda kwa ajili ya mambo yaliyo mema leo. Hai, jamani maliputi yako vibaya. Tokeo unataka kukunyang'anya hadhi yako. Mwaje na wao kama ni uchi wewe. Yaani hapa ni uma. Let me take my mouth and the title to thee. You want to hadi kubadilisha ile hadhi nilipo. Wewe unatuko kwa ya Simon Jesus. Sicha na Mungu aliye miumba. Hallelujah. Hallelujah.
maratego. Kwa utaniwe. Pombe mekuzidi kuwacha. Okifuo. Wewe si mpumbavu. Okini nuri njumitiko. Sio wewe unasikia. Katame mga okini mani. Aka sigara sio wewe. Si wewe unasikia. Mitache. Kuna kwa sheria. Mutinya kakakua. Amana nani katika kwa. Mano seto. Amana nisha kufa. Manji uri yona. Amana nisa hiyo uri. Uri yono bikumi ya kwa. Hiyo kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo. Hama ni hae mbalo. Kuru nikijuta kutini okinyambi chako. Kwamba ni leta hile kali. Kela firiri. Leta hile kali kabisa. Aha. Firiri kipo hiyo. Kani ni oke mwaka chana. Kule hoku kuna. Hana nangi na chana. Ye aliishi na mtu anaelewa. Ini nako? Nawe pia uliishi nae. Kani ni wajana no kumbaka? Tunaweza piga gonzo. Na umunya kapini ni loko chana kapili yetu. Alikuwa na oh, leta di maji ya kubadesha na yukube kama maji ni moto. Benya mimino wakachana na Uganda. Ni dada ya mama yake wakisumbuka na kule Uganda. Uchi uchi no kaninde wa saburu. Wanamshua usiku kama yuko. Bagane kwa siku mpumbaja. Bagane kwa siku mpumbaja. Yani mwamelewa. Pili, ni ule suku mpumbu. Maji ni moto wanamutuwa. Nipu unaenda na kama bisufura unahisi usingizi. Yesu mine nola kuchiki. Yesu mpumbaja. Kwa haraka. Hapana mchindo ndo roho ni kiroho hapo. Na wazia siku ile mlaki na ile kuleke
Israel. Ukienda Israeli? Mwende nyaka. Hadi uende. Nitao kumono ni Dothan. Katika mji unaoitwa Dothan. Mwitu mwenye mnato. Hadi usimame mbele za Mungu. Mungu ndiye Elisha. Anaitwa Elisha. Nitenda vitu hivi. Yaani nabii huko kwa Mungu. Ya miungu wanayoabudu. Ukoma ungekuacha. Ah? Jamani. Nikaondoe. Ukoma ungekuacha. Kapita chu. Akienda nikisimama. Dothan. Dothan. Elisha. Elisha. Baume. Ukoma unaniacha. Mungu wacha nyako mwenye Mungu wako cha wacha. Agano la sema kwamba yule binti mliyemshika amesema hivi. Wiche, kodi wiche ma. Maneno haya yalikuwa ni maneno yake huyo binti. Tapimo kijani chuku mnyara. Alikuwa analinganisha na mtenda dhambi kwa yule binti. Sasa naye Elisha the no one. Wakati Elisha nienda tena. Ndio yuko wale. Tena haya ni utakoma. Sasa ni tuhubiri pamoja. Ndio yuko mwenye sadu Israel. Mama anakia. Mwanzo wa Israel hakujua na. Kujini kano vi uchungu tena. Alikwenda kusimama na mtenda. Mama ya Israel. Wewe ni mtanaishi mahali pa wafalme katika ikulu.
huyu barua ni niposa hiyo barua hapelekewi na hawapelekei the king of Israel barua hiyo anapelekea mfalme wa Israeli Yesu pake to sababu tu alipo simama mekumbisha alipo simama nje mama no wacho wacho mama nalisema neno Elisha no wacho wacho Elisha alisema neno pekee chimene ruti Yesu Kristo siko baba mfalme wetu Yesu Kristo alifika kwa kiongozi mkuu Maliwudi ni tuba ni tumoka. Ambani wanawake likuwa na ugua zaidi. Mkatu umani ya saa kama kunika. Na ukukua mungu liko chika hadi nyuma ya mjakazi. Tujatelu unyoko wachini. Kiongozi ya kasikia kiwa nasema. Mungu kumjiriloji mjatona. Kwa mba elifoye mgie chini ya paya nyuma yangu. Ajari icho. Kwa mbe mimi ni mtedadani. Wachawacha wachilio. Wewe sema tu nene ukiwa hile pale. Kama nono chiko. Na kama hiyo ni mtedesa. Nemi pia Yesu ni mtu. Kwa mawachu wachini. Hey!
cheni. Weuru muna somo moro mundo mi. Acheni asome agano lingine ili kuwamba. Mundo lock chuni. Ili kumbe badilishe nafsi zenu. Mwa chuni kini endi. Nasema kwamba hii kitu leo. Kwa somo luo marjo wana acheni. Nisome waraka wa Yohana moja. Waraka wa Yohana wa kwanza moja tano. Ato kangatu muhidi Yesu emesia. Ende zinyasa. Eni nyati nyasari. Kino mati maru mwoni nyatito elu nyatibe. Kumano. Kama elu nyasari. Kino maku chikene. Okay. To elkawa nyo niwa helu. Niwa helu. Niwa helu nyatibe nyasari. Nikichele nyasari eni maku chikene. Nikichele nyasari maku chikene. Kino chike nyasari yoku tepi ito. Nikichele nyasari nuto mloyo pi. Nitichele nyasari nuto mloyo pi. Na damu. Ndio. Na hivyo vitu vitatu yeah. Vinakubaliana. Ah.
kuhusu mwana wake. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nikichoneno gima lwet dhano timore na. To mano mandiko to ok one. To neno lwet dhano mandiko kabisa. Na wakati huo kwa habari ya mfalme sura yake ikabadilika, mawazo yake yakaanza kumwogopesha, viungo vyake vikalegea, magoti yake yakawa yanagongana. Mfalme akaita kwa sauti kubwa akasema, walete ndani wale mzinga uwe Wakaldayo na wanajimu, waletwe ndani wafanye mzinga uwe Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akawaambia watu wenye hekima wa Babiloni, mtu yeyote atakaye soma maandishi haya na kunionyesha tafsiri yake kamili atavikwa mavazi ya zambarau pamoja na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na atakuwa mtawala wa tatu katika ufalme. Kilo kama ni biro na watu wengineya na hata manya masomo niko ni mimi zatiende na mwana la urugo marani ndio wale pia ni madada abu ndio maradu ngingute kilo kama ni jalo kuna marani ndio yoga ni rutri ya kuduto na usudo machiki dole na tukungi ndio manya masomo niko ndio hata manya lunyitu rutiende ande rutu bensala oneno kama ya muro kama kai oche kumino madura ine kedo bana uba tena sana vitendo vitu chuo mara ha ndo ngembe ndo dir no no dio jiro kuino koko mane rutu kijodo ngendo moyo maki wamika basi wakaingia watu wote wenye hekima wa mfalme dio lakini hawakuwa na uwezo wa kutosha kuweza kusoma maandishi hayo wala kumwambia mfalme tafsiri yake. Dio kwa hiyo mfalme Belshaza akaogopa sana na rangi ya uso wake ikaanza kubadilika ndani yake na watu wake wakahangaika. Dio malkia naye kwa sababu ya maneno ya mfalme na watu wake akaingia ndani ya chumba la karamu. Malkia akasema, uishi mpaka wakati usio na kipimo. Ndio. Usiache mawazo yako ya kumopeshe. Ona rangi ya uso wako ibadilike. Ndio. Kuna mtu mwenye uwezo. Kuna mtu mwenye uwezo. Katika ufalme wako. Ndio. Ambaye ndani yake. Yeah. Na roho ya miungu. Ndio. Mitakatifu. Na katika siku za baba yako. Ndio. Nuru na ufahamu. Ndio. Na hekima. Ndio. Na hekima ya miungu. Yeah. Zilipatikana ndani yake. Ndio. Akamweka awe mkuu wa makuhani wenye kufanya uchawi na wafanya mazinga ungwe na Wakaldayo na wanajimu. Ee mfalme, haleluya, wala paku Yesu majana sana chiko neno reka makeno pa shereka nikana hape kulinda kifo nikijiruti neno neno mandiku chungu nikito neno mkwene neno mkwene neno mkwene na mwenye lakuna ochama ni chiene nikana kama na patawa kama kwa mungu niko Kitabu. Mwana uketu buge. Kitabu. Mwana uketu buge. Kitabu. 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 Kitabu.
jano mtu yao. Nini jano kuna upirio jamani? Shirutu mjago. Mimi ya mpande akasikia mimi. Mama angu. Mama angu. Kano mjio koko. Niko sikakele. Pachini silitako nilinitie nyasi ni kusune oko. Niwa zirako nikamia kama nikuwa katika ishirewe. Nikai nyoko bire tu anirogono. Yo daddy. Yes. Mwanamke kuruka kukuja katika hiyo unajisi alikata. Kachua lolote ndio ndio kijoto ukanifachia. Ni katika unajisi na wazee. Oh, kumitie. Hata enda. Ndio ndio kuvija hapo. Oh. Ni kama sio kende. Ni koko kwa jambo mimi nikaanza kuchana na. Okay. Shangilia baba wajua kukatili tu mama aje. Ni koko bado kama mama mume. Ni kile ni mpika mke. Kata ndio mama era koko koko. Ama hata wadini wao pigi kelele namna hii. Ni shule mikayo urejo. Mwanisha mwanamke kaenda. Tuchapu chume ndio tumundo chiki chama be. Mama kaanza kuniambia sikia vizuri. Na ufahamu. Ndio. Wakutafsiri ndoto. Ndio. Na kueleza vitendawili.
Apako ruoth Yesu Kristo ma ja Nazareth, ma wach ni ngima kendo tiyo. Haleluya! Duong' odog ne Yesu Simba. Niyo, haleluya. Niyo, haleluya sana. Niyo, haleluya. Hallelujah sana. Niyo hallelujah. Niyo hallelujah.